Kama na wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao mlisema ya kuwa huyu kocha mambo yake ya kujaribu ipo siku atakuja kufungwa, basi na wewe ulikuwa haujui nini ambacho anakifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja ya watu kutoka katika klabu ya Petro de Luanda ya Angola wamechukizwa na kile ambacho kimefanywa na Dimitri Pantev. Nini ambacho kimefanywa na Dimitri Pantev? Nini ambacho kinaendelea kati yao na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Ikumbuke kwamba zimebaki siku chache kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hapa nipo na mkanda kamili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini kwanza subscribe Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini Off Pitch TV inatangaza nafasi kwa yoyote ambaye anataka kutangaza biashara yake na sisi. Unaweza kutucheki kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwa maana 0711659593. Tucheki, utatuambia biashara yako ni aina gani, unataka tangazo la aina gani, lakini pia unataka tulitangaze kwa muda gani. Kisha tucheki katika hiyo namba, unaweza ukapiga ama ukatucheki kwa njia ya WhatsApp, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa twende nikujuze taarifa kamili. Wapinzani wa Simba Sports katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, Petro de Luanda ya Angola, wameanza kuonyesha wasiwasi mkubwa kufuatia ubora wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashushushu wa timu hiyo kutoka Angola walikuwepo katika uwanja wa Meja Jenerali Samuyo wakifuatilia kwa ukaribu mchezo kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, ambapo Simba iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Wataalamu hao wa kiufundi walishindwa kuficha hisia zao na kuisifu Simba kwa kasi, nidhamu na ubunifu wa mchezo wao. Wakiwa hawajitambui, walielezea timu ya Simba kuwa ni miongoni mwa wapinzani wanaohofia zaidi kwenye kundi D, wakisema, katika kundi letu timu zinazotupa changamoto kubwa ni Simba na Esperance de Tunis. Simba na Petro de Luanda wanatarajiwa kuvaana katika mchezo wa kwanza wa kundi hilo utakaopigwa Novemba 28 huko katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Dimitri Pantev tayari ameshatangaza nia ya kwenda kupambana na kuhakikisha wanapata alama 3 dhidi ya Petro de Luanda. Sasa taarifa kamili zinasema hivi: Simba walipenyezewa taarifa kuwa mashushushu wa Petro de Luanda tayari wameshafika nchini Tanzania kuanza kuangalia mbinu zao Simba zipo vipi, ni timu ya aina gani, mchezaji gani hatari, mchezaji gani ni mzuri kimbinu na kadhalika. Tayari Dimitri Pantev alishapanga kikosi chake. Viongozi wakamwambia apangue kikosi hicho kwa sababu kuna watu wanakuja kuangalia mifumo yake. Ndipo ambapo akapangua na tukaona ameanza na kikosi ambacho wengi hatukutarajia kukiona, kwa maana Neo Maema, Kibu Dennis wote walianza kwa pamoja, lakini pia Yusuf Kagoma, Nabi Kamara. Kuna wakati ulikuwa unashindwa kujua namba 10 ni nani, winga ni nani. Uwepo wa Steven Dese Mukwala unaweza ukasema kwamba ndio yeye namba 9 alikuwepo, lakini jinsi ambavyo walikuwa akicheza kuna namna fulani, kuna kitu kilikuwa kinakosekana. Hata mashabiki wa Simba nao walichanganyikiwa, walikuwa hawajui timu yao inacheza vipi. Kwa hiki kilifanywa na viongozi ili kuhakikisha kufuruga ripoti ya hao mashushushu wa Petro de Luanda kutojua. Lakini baadaye, baada ya mambo kuwa magumu na Simba kupoteza kwa goli moja, ndipo kocha hakuwa na namna, kwa sababu pointi 3 ni muhimu kuliko kitu chochote. Ndipo ambapo akaingiza ile timu ambayo alitaka kuanza nayo. Tukaona Simba ikabadilika na kupata ushindi wa magoli 2-1. Kwa hiyo naweza kusema wale mashushushu ripoti yao haijaenda vile ambavyo wao walikuwa wanataka, kwa kwamba kuna namna fulani hivi kocha Dimitri Pantev amewavuruga. Unaweza ukasema, je, Dimitri Pantev angeingia na kile kikosi ambacho alitaka kuanza nacho, pengine labda tungeshuhudia mchezo tofauti kabisa. Kwa hiyo Petro Atletico ni wa kawaida sana, kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wa Simba wanasema hivyo kutokana na wao vile ambavyo wamewaona. Yani kwa maana kila ambacho anakifanya nje ya uwanja
wao wanaita ni utoto, yani imekuwa ni kawaida sana. Kocha mkuu wa Simba Dimitar Pantev amesema kuwa wapinzani wao katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika Petro de Luanda ya Angola si timu ya kutisha kwa kiwango cha kuhofia kutokana na uwezo wa kikosi chake na rekodi ya timu hiyo ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Pantev amesema kuwa licha ya heshima kubwa kwa wapinzani wao, kikosi cha Simba kiko tayari kupambana na hakioni Petro Atletico kama tishio lisilowezekana, yani timu ambayo haiwezekani yani kufungika. Amesema hivi, Petro ni timu nzuri, lakini kwa Simba si ajabu wala maajabu. Hatuwezi kuwadharau, lakini pia hatuwaogopi. Tuna malengo makubwa na tuna kikosi bora chenye uzoefu wa kutosha katika mashindano hayo, alisema Dimitar Pantev. Kocha huyo raia wa Bulgaria mwenye uzoefu katika soka la ukanda wa kusini mwa Afrika amewataka mashabiki wa Simba kuendelea kuonyesha mshikamano, kutoa sapoti kwa wachezaji na kuhakikisha morali ya timu inaendelea kuwa juu kuelekea katika mechi muhimu. Simba na Petro wanatarajiwa kukutana Novemba 28 katika mechi ya kundi D. Hao bwana ndo Simba na huo ndo ukubwa ambao wapo nao. Yani Simba hawachezi tu kuwafurahisha mashabiki nini ambacho wanakitaka, lakini Simba ni moja ya timu ambayo inacheza kiangalia zaidi kesho kuliko leo. Yani wakati Simba anaitengeneza kesho, lakini hawataki kuharibu leo. Ndio maana umeweza kuona kwamba walikuwa kificha mbinu zao, lakini baadaye wakasema kwanza tuchukue hizi alama 3. Kwa hiyo alama 3 wamepata, lakini bado wapinzani wao kile ambacho walikuwa nakihitaji tunaweza tukasema hawajakipata kwa asilimia zote. Pengine labda kama kitawasaidia ama kiwasaidii wao wenyewe ndio wanajua, lakini Simba wanaamini kwamba wamefanya kile ambacho kilikuwa bora sana. Hii ni Off Pitch TV. Nawe una nafasi ya kushare chochote ambacho nataka kushare nasi, labda kucomment. Unaweza ukacomment kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook tunatumia Off Pitch TV, pasipo kusahau kule TikTok. Lakini tunapewa nguvu na Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati. Yapo mabati ya mgongo mpana, mgongo mwembamba, yale ya material ya chenga na yale ya mfano wa vigae. Ukiagiza mabati na Bati Quality, swala la misumari lakini pia usafiri kwao ni bure. Wacheki leo ili nawe uwezeke nyumba yako na Bati Quality. Ukiweka bati leo litadumu mpaka mjukuu wako naye atakuja kuliona likiwa na ubora ule ule. Tunao shahidi kutoka kwa wale ambao wanatumia mabati aina ya Bati Quality. Tumaliza na taarifa ya Nabi Kamara. Wakati Simba ikiwa naye kibindoni kiungo kiraka raia wa Guinea Nabi Kamara kama mchezaji huru kwa mkataba wa miaka 2 utakaomweka klabuni hapo hadi mwaka 2027. Mchezaji huyo anasubiriwa kwa hamu kuendelea kuonyesha makeke yake, hasa baada ya kuitwa katika timu ya taifa ya Guinea. Nabi Kamara mwenye umri wa miaka 23 ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo wa kati na beki wa kushoto, ambaye pia alisajiliwa ili kuongeza nguvu kwenye upande wa kushoto wa ulinzi, nafasi ambayo iliachwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amejiunga na watani wao wa jadi kwa maana ya Afrika. Nyota huyo wa klabu ya Simba aliwahi pia kucheza katika klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia, na msimu uliopita alikuwa akiitumikia klabu ya Al Wahab Sporting Club ya huko nchini Qatar. Simba kwa sasa ndani ya msimu huu imejiwekea kibindoni pointi 9, lakini pia imekuwa ikicheza mpira mzuri sana, hasa wao wenyewe wakivutiwa na kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki wao. Mengi zaidi subscribe Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Mpaka wakati mwingine tena.